Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa Lavishat Radio na Lavishat TV. Niite Salmin Said Show hewani ni yajue haya. Na katika yajue haya basi nitakuwa na kuelezea kuhusu kaunti yako, kazi ni kazi, kuza talanta na je wajua. Na hivi leo tumepata majonzi baada ya Seneta wa Garissa kuweza kufariki. Seneta aliweza kufariki asubuhi mapema hivi leo, na Bwana Haji amekuwa akiugua kwa muda mrefu sasa. Akapelekwa mwaka uliopita 2020, alisafirishwa Uturuki kwa matibabu zaidi. Ikumbuke kuwa aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa jopo kazi la kuandaa ripoti ya mpango wa maridhiano, yani BBI. Amefariki akiwa na miaka 80, kunradhi mpenzi msikilizaji. Hiyo ndio inahusu kuhusiana na ifahamu kaunti yako. Kaunti ya Garissa basi imekumbwa na majonzi. Bwana Haji atazikwa alasiri, marehemu atazikwa makaburi ya Lang'ata, na atasaliwa Masjid Nur mwendo wa saa 10 swala ya alasiri. Timu yote ya Lavishat TV na Lavishat Radio inatuma risala za rambirambi. Kwingineko ni kuwa katika ijue kaunti yako, tunarifiwa kuwa na NCPD kuwa kaunti ya Mombasa inaongoza pwani kwa wanawake wanene. Si mimi ndo nimesema, bali ni NCPD imefanya utafiti na uchunguzi kuwa kaunti ya Mombasa inaongoza kwa idadi ya wanawake wanene. Penzi msikizaji, ni kwa nini unadhani wanawake wanene wanatokea kaunti hii ya Mombasa? Wengine wanasema kuwa viazi kwa wingi, tunakula viazi kwa wingi. Lakini sioni, hata mimi nakula viazi, lakini sidhani viazi inaathiri mtu kuwa mnene. Tuangalie ni kwa nini kuwa wanawake kaunti ya Mombasa wananenepa. Basi tatuma hapo komenti yako utuelezee ni kwa nini wanawake kaunti ya Mombasa wananenepa. Kazi ni kazi. Kuna video imegonga vichwa vya habari ya mwigizaji Omosh. Omosh za kugonga vichwa vya habari kutokana na kulia, ameza kulia na kusema kuwa ana shida. Hata saa zingine anatoka kitembea hajui anaenda wapi, anatoka tu nyumbani hajui anaenda wapi, anaenda kufanya nini, analia, analia kama mwanamume. Ukiona siku zote mwanamume analia, jua basi kuna mengi yameza kumkumba. Tukiangalia yule presenter Jalango aliweza kuposti video hiyo pale kwa Instagram account yake, na baada ya kuposti basi watu 14 wameza kuchanga, na kwa sasa meza kufikisha takriban milioni moja ya Bwana Omosh. Penzi msikizaji, wacha tuende kwa mapumziko, na kabla tujenda kwa mapumziko, kuna sabuni ya Banati Liquid Soap. Ni sabuni inayotumika kuoshea nguo. Waweza tumia kusafisha mkono wako msimu wa corona, basi watumia kuosha mkono, kusafisha nguo, waweza piga deki, waweza osha gari. Na pia wako na softener ina harufu ya kuvutia. Ukiweza kuoshea, unadumbukiza tu kwa nguo yako, pindu ushaosha wadumbukiza Banati's softener, na basi yatoa harufu nzuri na ya kunukia zaidi. Na kiregea kabla, baada ya mapumziko, basi nitaweza kukuzungumzia kuhusu je wajua. Na je wajua leo nitaka kuzungumzia kuhusiana na mnyama, ama mnyama anaitwa samaki. Je, wamjua samaki? Samaki anafanya nini? Na mengi zaidi kuhusu samaki nitakujuza leo, basi usiondoke. Naam, nimeregea tena na katika je wajua. Je wajua leo nazungumzia samaki. Je wajua samaki pia hupata huzuni? Yaani pia anapatikana na msongo wa mawazo. Mnyama anaitwa samaki anapata huzuni na msongo wa mawazo. Kwa lugha ya Kiingereza, msongo wa mawazo tunaweza kusema depression, kwa wale wanafahamu Kiingereza depression. Kuna samaki wanaishi zaidi ya miaka 70, ila yupo aliyeishi miaka 112, anaitwa big mouth.
samaki huyo aliweza kuishi miaka 112. Kuna makundi 30,000 ya samaki yanayotambulika kibiolojia. Lakini katika historia, samaki ameanza kuwa duniani miaka 500,000 iliyopita. Cha ajabu ni kuwa samaki ali, kwa hivyo ule msemo samaki ulia, kuna ule msemo wanasema machozi ya samaki huenda na maji, lakini tufahamu kuwa samaki ali hatoi machozi kabisa. Lakini kuna wahenga waliweza kukaa chini wakasema machozi ya samaki huenda na maji, lakini mnyama samaki hali. Samaki pia huwa analala, japo si kama binadamu vile sisi binadamu tunalala tufunga macho. La, samaki huwa analala. Na pindi samaki analala, utampata samaki akilala anatulia pale moja tu ametulia. Asongi kama vile ndio wale wavuvi wa samaki siku zote wanapenda wakienda kuvua samaki wanaovua usiku, kwa kuwa wametulia. Hapo ndo wamelala, wametulia. Na ukitaka kuvua samaki basi enda usiku utapata samaki ametulia na utapata samaki wengi. Unajua pia samaki huwa ana uwezo wa kubadilisha jinsia, awe mwanamke au mwanaume. Samaki wa kike anaweza badilisha jinsia awe wa kiume, na samaki wa kiume anaweza badilisha jinsia awe wa kike. Najua umeshangaa mpenzi msikilizaji na mtazamaji, lakini ifahamu leo kuwa samaki anabadilisha jinsia. Inatokana na mazingira kia mazingira, wanawake wako wengi kuliko wanaume, basi anabadilisha jinsia, anakuwa mwanamume ili aweze kufaidi. Ingekuwa binadamu anaweza kufanya hivyo, ingekuwa ni jambo la busara sana. Warembo wamefaidika sana kutokana na samaki, kwani baadhi ya lipstick na rangi za kucha hutokana na magamba ya samaki. Unaona msichana labda amejirembesha, amenunua kucha, sikizo ananunua kucha, hii rangi ya kucha hii inatokana na magamba ya samaki. Sasa warembo mumeweza kufaidika kwa hayo. Pia manii ya samaki, kwa wale wanafahamu Kiswahili kabisa, manii kwa lugha ya kimombo ni sperm, hutumika kutengeza baadhi ya shampoo na vipodozi. Manii ya samaki hutumika kutengeza baadhi ya shampoo na vipodozi. Kama basi haukujua, leo ifahamu kuwa samaki ina faida kuliko kuila. Wengi wanajua fahamu, wengi wanafahamu kundradhi kuwa samaki lazima ni vue kisha niende nipate kitoweo, lakini la, samaki pia inatumika kwa vitu vingi. Hasa kina dada wameza kufaidika leo kutokana na mnyama aitwaye samaki. Na kwa leo ni hayo tu. Ukiwa nami Salmin Said kwa makala ya yajue haya. Asante.